Mchezo kuisha, nipo na mchambuzi hapa Paulison Ruma. Mambo vipi kwanza? Swali. Freshi, Kofzuri. Niko vizuri. Nombe, mechi umeifuatilia vizuri? Sana. Geita ya msimu ambao ulianza walikuwa chini ya mwalimu Etienda Yagidi. Sasa hivi ameshikilia mwalimu Fredrick Felix Mwinzilo. Utofauti uko wapi? Oh, no, basically sioni tofauti sana. Naona vile ambavyo walikuwa wanacheza dhidi ya mwalimu Etienne ndo wanavyocheza sasa dhidi ya mwalimu Mwinzilo. Yes, kwa sababu nikiangalia structure yao wakiwa wana mpira ni ile ile. Structure yao wakiwa wana mpira ni ile ile. Yes, 4-4-2 mbele Lianga, George Mpole, Mahathi Katika, tunaweza kuona Kevin Nashoni, Bakari Kagoma. Kwa hiyo structure yao ya uchezaji naona ni ile ile. So ni kama kuna kitu kubwa sana kimebadilika kutoka kwa mwalimu Etienne kuja kwa mwalimu Mwinzilo. Okay, Simba walicheza Jumapili. Leo ni Jumatano. Inaweza kawa walitumia sana nguvu nyingi. Ndio maana tumeona leo walikuwa kama wamekata upepo kipindi cha pili. Geita walikuwa wamewatawala sana. No, mimi sioni hiyo sana kwa sababu leo ni Jumatano, sio? Na Simba walicheza lini? Walicheza Jumapili. Jumapili. Kwa hiyo kuna muda mrefu wa kiufundi. Sawa, timu kuweza kupata mapumziko na kwenda kwenye mchezo mwingine. Sio? Kwa mimi sioni kwamba pengine ni kwa sababu walitumia nguvu nyingi kwenye mechi ya Red Arrows. Hapana, ziko sababu nyingine tofauti kabisa. Yeah. Umetazama goli la Geita Gold. La kwanza walishinda, walifunga goli la pili dakika za mwisho kabisa mwamuzi akawa amekataa. Kiufundi ile goli ilikuwa ni offside au kuna makosa ambayo yalifanyika kwa Kapombe wakati amelala chini kwa mwamuzi ameangalia kuona kwamba ni makosa. Ni aibu kaka. Yeah, ni aibu kwa sababu nilichokiona ni kwamba Geita wamezulumiwa goli halali. Yes, wamezulumiwa goli halali. Na kimsingi kwa namna ambavyo Geita wamecheza kwenye huu mchezo na kwa namna ambavyo Simba wamecheza, Geita hakustahili kutopata chochote kwenye huu mchezo. Yes, walistahili at least kuondoka na wao na alama moja. Yeah. Wakati imetokea ile incidence sikuwa nimeona vizuri, lakini nilichokiona tu ni kwamba mshambuliaji alikwenda juu akafunga bao, lakini baada hapo nimepata nafasi ya kuangalia ile video tena. Pale uwanjani nilikuwa na uhakika kwamba ile ilikuwa ni bao halali. Umeelewa? Lakini pengine nikawauliza wenzangu ambao walikuwa kwa nyumbani wanaangalia mpira kwenye televisheni, wanao nafasi ya kupata replay, wanao nafasi ya kupata marejeo ya zile picha. Umeelewa? Lakini baada muda kidogo nimepata ile clip. Nafikiri ngoja nikuonyeshe Dismas na Rama, naomba mnipatie hiyo clip nione. Yes, nikuonyeshe. Wakati mazingira yanafanyika, sio? Yeah. Inapigwa hiyo kosi. Striker Geita anaruka yeye peke yake free. Shomari Kapombe yani hajaguswa. Aliruka peke yake. Shomari Kapombe hajaguswa. Nafikiri unaona vizuri. Shomari Kapombe hajaguswa, karuka peke yake, kakosa mpira, kaanguka peke yake. Ni free header. Clear goal. Sio, umeelewa? Clear goal. Kwa hiyo unachokiona ni kwamba Geita Gold wamezulumiwa haki yao, na ni aibu kwa waamuzi wetu, kwa sababu timu kama ya Geita Gold wanatumia nguvu kubwa sana kuweza kutengeneza timu, na wao alisi kwenye mchezo kama wa leo dhidi ya Simba, kwa namna ambavyo wao wamejiandaa, nafikiri walistahili alisi kuondoka na alama moja, lakini kwa sababu ya maamuzi ya hovyo. Na ninachokiona pengine mwamuzi hakuwa kwenye view nzuri kuweza kuona. Waamuzi wa pembeni walipaswa kumsaidia mwamuzi kuweza kuona ile tukio, kwa sababu nilichokiona mwanzo hata mwamuzi yeye kwa alichokiona aliona kama ni bao halali. Umeelewa? Lakini baadaye anaangalia pembeni anaona kama, nafikiri ilikuwa ni line 2 alikuwa ameweka kibendera juu kuashiria kwamba kuna madhambi ambayo Shomari Kapombe amefanyiwa, lakini tumeangalia replays hapa inaonekana Shomari Kapombe hajaguswa popote. Kaenda juu, kaukosa mpira, mpira umemkuta George Mpole, free header, mpira kwenye nyavu. Geita Gold wamezulumiwa haki yao ambayo walipaswa kuipata leo. Kila siku kozi zinafundishwa kwa marefari wa Tanzania. Nini hasa ambacho kifanyike? Inaweza ikawa ni pressure ya marefa kutokana na aina ya mchezo ambao husika au mchezo unaofuata, iko vipi? No, ni mapungufu kwa sababu kwenye hao waamuzi ambao hawana uwezo, tunao pia waamuzi ambao wana uwezo. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kuwa na maswali kuhusu aina ya kozi ambazo zinatoka. Ya unachokuwa tu na uhakika nacho ni kwamba mtu binafsi hana uwezo. Sasa hapo inakuja swali lingine, kama hana uwezo hapa alifikaje? Umeelewa? Kwa hiyo inakuwa ni topic pana. Wanaohusika na mpira wa miguu ambao wanausemea mpira wa miguu kwa niaba ya Watanzania wanapaswa kujifanyia evaluation, wanapaswa kujitathmini. Sio uamuzi ni sehemu ambayo timu ambazo zinajiandaa zinapaswa kupata haki. Unapoona kwamba mmejiandaa, mmetumia resources nyingi, mmetumia nguvu nyingi, alafu kila ambacho mnastahili kukipata mtu mmoja tu anaamua na haamui kwa haki, anaamua ndivyo sivyo. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mzuri wao kuweza kutafakari hawa waamuzi wenyewe, lakini pia wale ambao wanafanya maamuzi kwa ajili ya Watanzania kuhusiana na mpira wa miguu. Kuna waamuzi wengi sana ambao wamekuja kwenye level ya juu, level ya kuchezesha ligi, ambao uwezo wao kusema kweli unaonekana uko chini sana. Ni aibu kwa sababu kwa sasa unavyoona ligi inavutia uwekezaji mkubwa sana. NBC wamekuja wanaweka pesa nyingi sana, Azam wanakuja wanaweka pesa nyingi sana. Umeona juzi pia GSM wanakuja anaweka pesa nyingi sana. Lengo ni kuimprove ushindani. Umeelewa? Na ukimprove ushindani manake level ya mpira wa nchi nayo inakwenda juu. Sasa wakati sisi tuna matamanio ya mpira wa nchi kusogea mbele, bado naona kwenye sehemu ya uamuzi kuna changamoto. Of course ziko hizo excuse kwamba na wao ni binadamu, sisi wakati mwingine tunapata nafasi ya kuangalia marejeleo ya picha, lakini bado unaona kusema kweli mapungufu ni makubwa sana. Nashukuru sana wewe. Nashukuru kaka. Nashukuru sana.